Guys, mademo wampata mali ya kulala kwa lounge huku. Thanks to Moni and your friends. Tunashukuru sana. At least watamkakao wajachoka sana, wamepumzika. And then tumepata food hapa kutoka kwa Mwas. Sandwiches, juice, ndizi, apple na maji. Na tunashukuru sana. Mazee, hiyo effort mmetuonesha ni poa. Tunashukuru sana. Na God our bless. Sahi madema hata wakilala, watalala, wako comfortable na kila kitu itakuwa iko fine. Tunashukuru. Na God our bless. Money, thank you. Dodo, shukran sana. All of you, wale wametusaidia, tuasemani asanti. Na God our bless. Our demo wamefanya country saizi iko proud. Wamekuwa number 4 kwa the first World Cup. Women amputee. Soka ambayo ilikuwa Colombia. Tunashukuru sana.